Kasidi, namba simu yangu hapo nimpigie mume wangu nimtoe wasiwasi. Mhm. Kuona kwa ni simu yako ulika wapi? Hii hapo nyuma yako. Eh, kweli hapa. Mcheki bana. Mida yenyesha kwa mibovu. Mimi napiga. Shh. Rafiki kwa nipigia. Rafiki yangu gani? Mke wangu. Halo mke wangu. Naelewa dhahiri shairi umenimisi. Yeah, nimekumisi sana mume wangu. Si unajua uwepo wako kwangu ni zaidi ya tiba. Mimi si ndo daktari kuyatibu maradhi yako. Usijali mke. Nitarudi nyumbani. Pati nitachelewa kidogo maana nipo kwa rafiki yangu Kasidi. Kuna jambo namsaidia. Vipi? Halo. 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 Ah, hata mimi nitachelewa kurudi maana yake niko kwa rafiki yangu Viki anaumwa kweli mume wangu. Wewe pamoja na nchite? Eh? Unakopa kwa Viki wewe? Unahakika upo kwa Viki? Unakopa kwa Viki? Na niongopea mimi eh? Ndiyo nipo kwa Viki mume wangu anaumwa sana. Muongo. Likey.